وهذب أخلاقنا بسنة صاحب الخلق العظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي بتقوى الله، إنه لقد فاز المتقون. عباد الله، ما أجمل أن نعيش في هذه اللحظات المباركات في رحاب آيات بينات من سورة الأخلاق والآداب، ألا وهي سورة الحجرات. هذه السورة عباد الله مدرسة متكاملة للأخلاق على الفرد والمجتمع، بل الأمة بأكملها. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, katika hutuba yetu ya leo, baada ya kukuhusieni kumcha Allah nami kuihusia nafsi yangu, tutaishi insha Allah kwa muda huu mchache wa hutuba ya Ijumaa, tutaishi katika viwanja vya Qur'ani tukufu, katika sura miongoni mwa sura ambazo baadhi ya wanawazuoni wameita suratul akhlaqi wal adab, sura ambayo inatufunza adab, inatufunza akhlaqi, sura ambayo ni madrasa mutakamila kwa mtu mmoja mmoja na kwa jamii, bali kwa umma wa Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha akhlaqi na adabu, adabu ambazo yambaghi lilfardi an yuamila biha nafsahu wa ikhwanahu almu'minin, adabu ambazo yatakikana kila mmoja awe nazo katika nafsi yake, katika kuamiliana na nafsi yake na kuamiliana na ndugu zake Waislamu, fi hali hudhurihim wa ghiyabihim, pale anapokuwa pamoja nao na hata kama hawapo. عباد الله، لقد خاطب الله تبارك وتعالى في هذه الآيات، خاطب المؤمنين بخمس نداءات بقوله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا. katika sura hii, suratul hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala amewaita waumini mito ya namna tano. لكل مرة يقول تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا، الله أميت كوا صفة يا إيمان نكتويت كوا صفة يا إيمان. كنا معانا بنا سانا نغزانكو كتك إيمان kwamba yale maagizo na adabu anazotuelekeza, kwa kuwa sisi ni watu tumesifika na iman, ahlul litatbiq wal itimar, ni watu ambao tutatekeleza na kuamrishika. Ndugu zangu katika iman, katika mito hii mitano aliyotuita Allah subhanahu wa ta'ala, anafuatisha baada yake maelekezo ya makarimul akhlaqi, tabia zilizokuwa njema ambazo yatakiwa tusifike nazo. Kisha kaita Allah subhanahu wa ta'ala lilmarati sadisa,
umuma al-khalqi biqawlihi tabaraka wa ta'ala ya ayyuha an-nas. Baada ya kuwa khatibu waumini kwa mara tano, kisha mara ya sita akawaita wanadamu wote kwa sifa ya kuwa ni viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, aliposema ya ayyuha an-nas, enyi watu, kisha yakafuata maelekezo. Ndugu zangu katika imani, katika hutuba ya leo tutaishi na hizi aya ili tuone adabu na akhlaqi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza kwa sifa ya imani tuliyonayo, aliyotuita nayo, lakini vile vile tutazame maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanadamu, maelekezo ambayo lau kama tutaishi nayo tadhmanu lana al-amna was-salamata al-ijtimai. Ni maelekezo ambayo yanatudhaminia kuwa na amani, kuwa na salama katika maisha yetu ya kijamii. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, wito wa kwanza, enyi mlioamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, msimtangulie Allah na mtume wake, wattaqullah, namuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha samiun alim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni msikivu, anayasikia maneno yetu na ni mjuzi wa mambo yetu. Wito wa kwanza baada ya kuitwa kwa sifa ya iman, imekuja agizo ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, msimtangulie Allah na mtume wake. Tunajifunza katika aya hii ndugu zangu, annal mu'mina mutalabun bi'adami taqdimi ra'yihi ala kalami Allahi wa sunnati rasulillah. Tunajifunza katika maagizo haya kwamba sifa ya muumini, inapokuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, inapokuja agizo la mtume sallallahu alayhi wasallama, rai yake, mapenzi yake, matashi yake hayana nafasi mbele ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala na maelekezo ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, na katika mambo ambayo ameyaelekeza Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika agizo hili la kutokumtangulia Allah na mtume wake, mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yu'minu ahadukum, hatokuwa muumini wa sawa sawa, hawezi kuwa na imani ya kweli mmoja wenu, hatta takuna hawahu tab'an lima ji'tu bih, mpaka iwe mapenzi yake, utashi wake na matamanio yake inafuata yale aliyokuja nayo mtume sallallahu alayhi wasallam. An-nida'u thani min hadhihi sura, wito wa pili katika suratul hujurat, al-adabu ma'a rasulillah. Allah tabaraka wa ta'ala anatufundisha adabu na mtume wa Allah subhana, anatufundisha ni namna gani tuamiliane na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Akasema Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy, enyi mlioamini, msinyanyue sauti zenu kunako sauti ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tajharu lahu bilqawl kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tashurun. Allah anatuadabisha, anasema enyi mlioamini, msinyanyue sauti zenu mbele ya sauti ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wala msimpigie makelele kama mnavyopigiana makelele nyinyi kwa nyinyi. Kwa nini? Antahbata a'malukum, yasije yakabatilika matendo yenu, msije mkabatilisha amali zenu, wa antum la tashurun, hali ya kuwa hamjui. Waqad ajma'a al-ulama, na wamekubaliana wanawazuoni, anna al-adama ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ba'da mautihi kal-adabi ma'ahu ba'da mamatihi, kwamba adabu tunayotakiwa kuwa nayo kwa mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwa amekufa ni sawa sawa na adabu tunayotakiwa kuwa nayo katika wakati alipokuwa hai mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo hii ndugu zangu katika iman, hatuko naye mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini tunaishi na maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam, tunaishi na sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam. Adabu anayotufunza Allah, kutokunyanyua sauti na kutokumtangulia mtume sallallahu alayhi wasallam, yatakikana kwa mu'min mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, anapoambiwa sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam, anapoambiwa haya ni maelekezo, ni mafundisho, ni maagizo ya mtume sallallahu alayhi wasallam, inatakiwa asinyanyue sauti yake. Yatakikana ayachukue mafundisho yale ala al-aini wa ras, ayachukue maelekezo ya mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kujisalimisha kikamilifu. Ndugu zangu katika imani, an-nida'u thalith,
Wito wa tatu katika sura hii anatuita Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza at-ta'amulu ma'al fasaqa. Namna gani tuamiliane na watu waovu? Ndugu zangu katika imani, katika jamii kuna watu ambao wameumbwa wanapenda kuwa ni watu ambao wanaeneza shari katika watu, jamii kitulia hawana raha. Kuna watu ambao watu wanapogombana ndio raha yao. Kwa hiyo ni watu ambao al-fasaqa, waovu wenye kueneza shari katika jamii. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa muongozo namna gani tuamiliane na watu hawa. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina aman, wito watatu huu, enyi mlioamini, injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, pindi watakapokujieni watu waovu na habari na taarifa, fatabayyanu ay fatathabbatu, takeni uhakika, hakiki habari ulizoletewa na mtu kabla ya kuzifanyia kazi. Na hasa kwa watu ambao hali zao zinaashiria kuwa ni watu waovu, hali zao zinaashiria sio katika watu wa iman, hali zao zinajieleza sio watu wa istiqama. Injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa tahadhari ya yale yanaweza yakatokea yakaharibu mahusiano, yakaharibu amani, yakaharibu upendo na mapenzi baina yetu. Antusibu qauman bijahala, msije mkawaadhibu watu kwa sababu ya ujinga. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkapambaukiwa ni wenye kujuta. Ni mara ngapi ndugu yangu katika iman umeletewa habari ukazifanyia kazi alafu baadaye ikakubainikia kwamba haikuwa sawa sawa? Lau kama ungelikuwa na taani ukatulia ukatafiti na kuchunguza, wala usingechukua maamuzi uliyochukua. Pengine umemchukia mtu, pengine umemsababishia madhara, pengine umemsababishia hasara, pengine umetengeneza uadui, jambo ambalo kulitengeneza baada ya kuharibu linakuchukulia gharama kubwa. Hadhihi adabu rabbaniya, hizi ni adabu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza. Lau kama tutazizingatia na tukaizingatia Qur'ani, tutaishi kwa amani, tutaishi kwa upendo na maisha yatakuwa ni mazuri. An-nida'ur rabi', wito wa nne, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuita akitufundisha alaqatul mu'min ma'a ikhwanihi almu'minin hala hudhurihim. Allah anatufundisha namna ya kuamiliana, namna gani Muislam aamiliane na Waislamu wenzie mbele yao akiwa pamoja nao. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah, la yaskhar qaumun min qaumin, istokee baadhi yenu wakawa na wakejeli baadhi yao, istokee mkawa ni wenye kukejeliana. Asa an yakunu khairan minhum, huenda wale mnao wakejeli, mnao wabeza na kuwadharau wakawa ni bora kuliko nyinyi. Wala nisa'u min nisa'in asa an yakunna khairan minhun, na wala wanawake wasidharauliane na kukejeliana, huenda hili kundi lenye kudharauliwa na kukejeliwa likawa ni bora sana kuliko hili kundi lenye kudharau. Haya ni maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo lau kama tutayachunga, ambayo lau kama tutakwenda mbali na mambo haya aliyotukataza Allah, tutaishi maisha ambayo nyoyo zetu zitakuwa safi, tutakuwa na mapenzi, tutakuwa na imani ya kweli aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawi muumini wa kweli, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, hawezi kuwa ni muumini wa kweli mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake Muislam yale anayoyapenda katika nafsi yake. Kama ambavyo hupendi kuzushiwa, kama ambavyo hupendi kukejeliwa, kama ambavyo hupendi kudharauliwa, basi usifanye kuwafanyia wengine. An-nida'ul khamis, wito wa tano ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaita waumini akiufuatishia na maelekezo ya akhlaqi na adab. An-nida'u fi ta'amuli ma'al mu'minin, an-nida'u fi ta'amuli al-mu'min ma'a ikhwanihi al-mu'minin fi hali ghiyabihim. Namna gani Allah anatuelekeza unaweza ukaamiliana na ndugu zako katika iman ukiwa uko mbali nao? Namna gani uamiliane na Waislamu wenzako pale wanapokuwa hawako mbele yako? Kuna muamala wa kuamiliana na mtu uko naye, unaishi naye, uko karibu naye, na kuna muamala baina yako na ndugu zako hala ghiabihim.
akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na dhana, jiepusheni na tabia ya wingi wa dhana, kuwadhania watu dhana zilizokuwa mbaya. Inna ba'dha adh-dhanni ithmu, Allah tabarak wa ta'ala anasema hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Na wallahi, ndugu zangu katika imani, mara nyingi dhana tunazokuwa tunadhaniana baina yetu zinakuwa ni dhana ambazo fi ghairi mahali, sio mahala pake. Unakuja kupambanukiwa kabisa, ulimdhania vibaya ndugu yako, pengine ulimwekea dhana zilizokuwa ni hatari, lakini nakuja kukupambanukia wala hayuko hivyo. Inna ba'dha adh-dhanni ithm, Allah anasema hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Wala tajassasu, wala msichunguzane, wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala baadhi yenu wasiwatete wengine. Ayuhibbu ahadukum, Allah anasema hivi anapenda mmoja wenu, ayakula lahma akhihi maitan, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake akiwa ni mayit? Kalla, hakuna anayependa. Allah sema fakarihtumu, kama vile mnavyochukia jambo hili, basi na haya myachukie. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza katika aya hii kwamba mambo haya ni katika mambo ambayo ni mubiqat, ni madhambi yenye kuangamiza. Allah ameyafananisha kwa ubaya wake ni kama mtu kula nyama ya ndugu yake akiwa ni mayit. Wito wa sita, ambao wito huu Allah subhanahu wa ta'ala ni da'u lil bashariyati kaffa, Allah anawaita wanadamu kwa ujumla. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekumbeni kutokana na mwanamme mmoja na mwanamke mmoja. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'araf, tumekufanyeni ni mataifa na makabila mbalimbali mbali. Lengo sio kwamba huo ndio ubora, lita'arafu, ili mpate kujuana tu. Akajalia Allah tabaraka wa ta'ala kipimo cha ubora, inna akramakum indallahi atqakum, ubora unatazamwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ucha Mungu, sio ubora kwa mali, wala sio ubora kwa cheo, wala sio ubora kwa uzuri, bali akramakum inda Allah, aliye mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atqakum. Faja'ala Allah tabaraka wa ta'ala mizanan wahidan yu'rafu bihi fadlun nas, kipimo ni kimoja ambacho kinaonyesha ubora wa watu, kwamba huyu ni mbora na huyu sio mbora, ni namna gani yuko karibu na Allah, ni namna gani anatekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqwa fi'lul awamir wajtinabun nawahi, na ucha Mungu ndugu zangu katika imani ni kuyafuata aliyotuamrisha Allah na kuyaacha aliyotukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, wa ba'd. عباد الله اتقوا الله تبارك وتعالى واعلموا موغوبيني الله سبحانه وتعالى نمتambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya surati al-hujurat wasana biwasain ametuhusia wasia tisa kwa sababu ya kufanya majumuisho ili upate jambo utaondoka nalo, na pale utakapokwenda kuirejea sura hii kwa ajili ya kuchukua mazingatio na maagizo ya Allah na makatazo ya Allah katika sura hii uweze kuwa na kumbukumbu. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-hujurat ametutajia mambo tisa. Mambo haya kama tutayazingatia ndiyo msingi wa taamul, ndiyo msingi wa maamiliano, ndiyo msingi wa matangamano baina yetu, misingi ambayo ndugu zangu katika imani inaleta mapenzi, inaleta umoja, inaleta na kutukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala wasia wa kwanza ametuhusia katika surati al-hujurati, fatabayanu, yanapokujia mambo kuwa na tabia ya kupata uhakika, ya hakiki mambo kabla ya kuyafanyia kazi. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala fa aslihu dhata bainikum. Agizo la pili, Allah tabaraka wa ta'ala anatuhusia pale anapoharibika mambo baina yetu, fa aslihu dhata bainikum, wasulhu khair,
Sulhu ni bora. Usikimbilie kuvunja udugu kwa sababu tu pengine ya maneno fulani yamekufikia. Usikimbilie kuvunja mahusiano na alaka baina yako na ndugu yako. Fa aslihu, tengeneza pale ambapo pameharibika, pengine kwa sababu ya uongo umekufikia, pengine kwa sababu ya dhana mbaya uliyokuwa nayo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuhusia vile vile, wa aksitu, kuweni ni waadilifu, al-adala, al-qist. Uadilifu maana yake ni kukiweka kila kitu mahala pake. Unapochukua maamuzi, unapochukua hukumu, kuwa mwadilifu katika maamuzi na hukumu yako. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuhusia, la yaskhar qaumun min qaum. Wasitokee baadhi ya watu kwa kujiona wao ni bora, wakawa na tabia ya kuwadharau wenzi wao, wakawa na tabia ya kuwakejeli wenzi wao. Lakini Allah Tabarak wa Taala sema, wala talmizu anfusakum, msiwe na tabia za kukejeliana na kutukanana. Wala tanabazu bil alqab, wala msiwe na tabia ya kutukanana kwa sababu ya makabila. Ukaona kabila lako ni bora kuliko mwingine, ukaona lugha yako ni bora kuliko mwingine. Haya ni mambo jahilia, ni mambo ya kijahili, wala hayazingatiwi, hayana msingi katika dini. Ni tabia ambazo hariyum bil mu'min ayabta'ida anha, yatakiwa kwa Muislamu ajiweke na mambo kama haya yaliokuwa hayana maana. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiwekeni mbali na dhanna. Wala tajassasu, wala msichunguzane. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala wasitete baadhi yenu kuwateta wengine. Ndugu zangu katika imani, hadhihi ba'dhu al-adab, hizi ni baadhi ya adabu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia na kutuelekeza katika surati al-Hujurat. Namalizia kwa kukuhusia ndugu yangu katika imani, hii Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati, ni kitabu ambacho Allah amekiteremsha ili watu wachukue ibra na mazingatio katika aya zake. Tuisome Qur'ani kwa mazingatio, tuchukue ndani yake maelekezo tuyafanyie kazi, na tuchukue ndani ya Qur'ani makatazo tujiweke mbali nayo. Na hii ndiyo tafsiri sahihi ya kuishi na Qur'an. Tukifanya utaratibu kama huu tunapoisoma Qur'ani, tukawa na mazingatio, tukachukua hukumu, tukachukua maamrisho, na tukayaona makatazo tukajiweka mbali nayo, huku ndiyo kuishi katika Qur'an, ndiyo kuishi pamoja na Qur'ani, na Qur'ani itakuwa ni juzu min hayatina, ni sehemu ya maisha yetu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.